Nipatie kawaida yangu chapo dondo eh? Welcome to Pika na Power. Niko kwa base yangu ya kutia ndani. Unajua watu wengi upenda base kama hizi kwa sababu zimekuwa too popular eh? One thing hii base kama hii iko accessible na pia chakula yake ni cheap. Base kama hizi uaga na chakula moja common tu sana na ni chapati dondo. Nataka niwafunze vile unaweza pika hii chakula kwa nyumba yako bila hizo issues. Lakini kabla tufanye hiyo mpaka tuende wapi kwa soko. Mtazamaji sasa tuko kwa soko yetu. Leo kumbuka ni chapati dodo. Nataka kuonesha vile shopping kwa sababu mboga ile tutatumia leo ni managu. Sasa nikwambia the most important thing ni kuangalia matawi eh. Unahakikisha ile matawi haina rangi ya brown sana au yellow. Unahakikisha iko green vizuri na haina wadudu. Pia ukiangalia unahakikisha grosser wako ameosha ile mboga inakaa safi kabisa. Ukiangalia hapa, kuna maragwe aina nyingi. Kama ukiangalia hii, tunaita rose coco. Ukiangalia hapa, kuna njahe. Ukiangalia hapa, kuna nyayo. Ukiangalia hapa, wanaita irimo. Lakini hakuna maragwe uwezi tumia kwa dodo. Kwa hivyo uangalie maragwe yako, ikuwe ni maragwe iko smooth. Ukitaka tuna kama sasa ukiangalia hii, unaona hiyo ngozi yake imekauka na iko na wrinkles. Kwa hivyo, unachunga sana usichukue maragwe kama hayo. Sasa tukutane jikoni tukipika hii chapati dodo. Tumetoka soko. Ukiangalia hapa tumenunua zile vitu tunahitaji. Tuko na vitunguu, tuko na dania, tuko na chumvi ile tutaweka ya kufanya ikue tamu. Tuko na kapilipili kadogo, lakini si lazima uweke lakini tutaweka. Tuko na butter, tuko na kasinari kidogo, tuko na beef cube, tuko na mafuta, sukari, tomato paste, stirring. Ndio hiyo mbosho yenyewe. Ndio stirring. Na hiyo mbosho yetu na madodo itaenda na nini? Managu, managu, traditional vegetables, very healthy eh? Na tuko na nyanya na kadhalika zingine zile tutatumia. Lakini kabla nataka kuambia kwa sababu gani mimi napenda induction cooker yangu. Hii jiko niliwaambia na nimwambia mara nyingi. Inafanyanga kazi yangu jikoni inakuwa rahisi sana. Inafanya vitu zangu zina hata zile vipindi napendanga si misingi. Sikufichi kwa jina pikanga teke teke haraka haraka. Ukivinya hapo weka temperature the highest na ni kutouch touch, kutouch touch. Kwanza nyinyi mnapendanga ma touch touch. Ukiangalia hapa maji hata imeanza kutoa moshi na bado nikiguza huku siungui. Cheki hii inaitangwa kitchen safety, electricity that is so safe to use in your kitchen. Imechukua dakika ngapi? Tunaambianga it many times faster than other cooking mediums. Cheki. Cheki. Na nawaambianga steam is invisible. Na inakutoa sura vibaya sana. Look at that. Ikichemuka finya button. Cheki. Inawacha. Unapiga hata round na kasufuria yako jikoni. Hauna stress. Hakuna kushikashika gazeti. Cheki. Imechemusha maji saa hii. Cheki. Cheki. Safety in the kitchen. Let's take this opportunity to invite the guest of the day, yani mugeni wa siku, na ndiye Caroline Wanjiko. Nasikianga unatengeresanga chapati singine, sina itana jina. Ni ukweli? Ni kweli, kujaribu. Ai. Vile chef ameeleza kidogo, napenda kupika chapati sana. Ni jambo nilianza kujifunza nikiwa mtoto. Ikaanza kuwa kama hobi ile unajaribu tu inaungua inakuwa ngumu, lakini baadaye nikaona kuna kipawa iko, nikafikiria nianze kupika kama biashara. Sasa tunataka kuanza kuandaa hii chakula yetu. Lakini kwanza kabla tuanze kupika chapati tunataka kuanza na madodo wenyewe. Mbosho ndio tunataka kuanza nayo because mbosho ni chakula ya nguvu sana. It's a very very healthy dish. It's staple, it's cheap.
the word ni inexpensive. Mm-hmm. Lakini kabla tuanze, jikoni yangu mina semanga, lazima uoge mkono. Kabla uoge mkono, apron ni lazima. Sindio? Kwa sababu naambianga watu, apron ikona ile kazi nafanyanga. Inazuia ukue na uchafu, na pia inaweza kukuzuia kutoka kunini, kuungua. Good. Chef, watu wangu katakula maharagwe sababu ya kushuta sana. Dai, kunyapa ovyo ovyo. Umejisikiria hiyo? Bas, hiyo ni shida watu wengi wanakuanga nayo. Lakini shida si maragwe. Shida ni mupishi. Eh, wewe, vile unapikanga maragwe. Sasa wewe unasema watoto wako na shida, na ni wewe vile unawapikianga ndio shida eh? Because maragwe ni chakula ambayo ina shida. Unatakiwa uisoak kwa maji. Eh? 8 to 12 hours. Hiyo maji ukisoak hivyo inasaidia kutoa zile gases zinakuwa huko ndani na impurities zake. Kisha ukishamaliza kufanya hivyo, kabla upike, hiyo maji umwage na ukamue au kurinse. Yes. Because wengine watapika na hiyo maji. Ukifanya hivyo, hiyo maragwe mpaka uichemushe. The first 10 minutes, your beans must boil. Kabisa ile bubu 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 bubu. Once you do that, hiyo shida ya kunyamba nyamba wapio pio kwa nyumba kujasa harufu ingine, inaisha. Sasa tunataka kwanza kutayarisha nini? Maragwe. Situoge mkono kwanza. Yes. Good. Sasa. Tumeoga mkono. Yes, sasa, sure. Nilikuambia jiko yetu. Sunaiona? Ni very easy to use. Mm. Unafinya tu hiyo button. Mm-hmm. Inajiwakisha. Unaweka ile moto unahitaji. Kama saa hii, na inajipimba. Ina sensingi tu. Kwa hivyo, tutachukua mafuta yetu. Ile tutatumia kwa maragwe. Ambayo ndio hiyo. Chukua. Tia ndani. Kwa sufuria. Yote. Yes, yote. Hiyo ni kama vijiko mbili. Sasa tuwache hive kidogo. Meanwhile, bila nilikuwa nataka tutukue maji, tuweke kwa hijiko ingine. I want us to blanch our managu, eh? Blanching, siyo kupika, ni kupika nusu. Ndi inetangwa parboiling kwa kizungu, eh? Kama hii mboga tuwe blanch for only 3 minutes, eh? Peke yake. Tukipika kwa hiyo 3 minutes kwa majiko na chumvi, ili hiyo majiko na chumvi imaintain ile rangi yake ya green. Good. Kwa hivyo, tukifika hapa, tunachukua ile maragwe yetu, shika, tupa ndani. Mimi najua naona ni kama tumesahau ile dania yetu. Hebu angalia hiyo rangi. Angalia hiyo rangi, eh? Ya madodo yetu. Eh? Weka chumvi kwa ile maji. Weka chumvi kidogo, unaona? Alafu, weka nini? Ile managu yako ndani. Eh? Wacha nini? Ichemuke for kitu 3 minutes. Peke yake. When you're boiling your beans, you don't want to put what? You don't want to put salt. Why? During the boiling process ya beans, if you put salt, it toughens the beans and makes them take longer to cook. Kwa hivyo usichemushe na maji ambayo iko na chumvi. Hapa, tunaongeza nini? Maji kwa ile dodo yetu. Unakumbuka it's a stew, sindio? So, being a stew, you want to add a little bit of water. Na ile maji mzuri ya kutumia, by the way, eh? Ile maji ulipika nayo, iyo maragwe. A lot of people want to throw that water away. Please, don't throw it away. You can use it to make your bean stew. Unaitumia kupika iyo madodo. Kwa nini? Ile maragwe vile ilikuwa inachemuka. Zile nutrients ilikuwa inatoa, zilikuwa zinaingia wapi? Kwa ile maji. Umeelewa? Na iyo maji, in fact, ndio unatakiwa ufanya nini? Unatumia. Lakini kama una, unaweza tumia nini? Ya kawaida, eh? Niletea barafu kutoka kwa fridge. What are we doing here? Anytime, ukitoa mboga yako kwa moto, when you are blanching it, unataka kuitupa kwa nini? Kwa maji ambayo iko na barafu. Na ikuwa una maji kwa na barafu, unaiweka kwa mfereji ambayo ina maji inakimbia. They call it running water. Beautiful. You can see, unatupa hapo ndani, alafu, unaweka nini? Kidogo. Kisha, chukua ile mboga, chukua kichungi, ambayo uko nayo kwa nyumba yako, ijalishi. Na kama una kama hii, na uko na ile ya chai kubwa, tumia tu, itatumika. Kichungi ni kichungi, bora uchunge. Eh? Natumia,
Unaweka mboga yako hapo ndani. You see what I'm doing? This is called shocking. Hii mboga kama ungeiacha kwa maji moto ingeendelea kufanya nini? Kuiva. Lakini ukiweka kwa maji kona barafu inapoa. Pap. Kwa hivyo it does not continue cooking. Wengine wanapikanga mboga mpaka inakuwa jango green. Utafikiria ni combat ya jeshi. Unajua nguo ya jeshi wanafanga combat? Sasa hakuna kitu iko nayo. Ni matawi unakula tu ya kujaza tumbo. Lakini hakuna kitu unaongeza. Viewer, remember you're watching Pika na Power. Na sasa tunataka kuchukua break yetu. Tukirudi, mboga yetu itakuwa imeiva. Umeona tumeblanch, alafu tutatengeneza the next stirring. Unasina unyongo wanakulanga wana stirring na co-stirring. Tukutane after the break. We are back and this is Pika na Power. Unaona hiyo mboga yetu? Yanukia. Yanukia. Na rangi. Rangi. Inapendeza, eh? Kabisa. Good. Now we want to go to our second stirring, chapati. Nani anakuanga na shida ya kupika chapati? Nikipika chapati sangu zinakuanga ngumu sana, sijui kwa nini. Caro, that's where you come in. Usijali, tutakuonesha kupika the softest chapati ever. Wewe kama macho. Good, Caro. Yes, chef. Kazi kwako. Asante. Yes. Leo tutapika chapati vile chef ameelezea. Tuko na chumvi. Halafu hapa tuko na unga ata ile ya brown. Hapa tuko na ile white flour. Kuna mashini tuko nayo hapa ile itatusaidia kutengeneza sasa hii mchanganyo ya hiyo unga. Na hapa ndivyo ile chapati iwe nyororo na iwe soft. Tunatumia maji moto ile imechemka kabisa. Ndivyo ile chapati iwe nyororo na iwe soft. Tunatumia maji moto ile imechemka kabisa. Naona vile imechanganyika. Sasa hii tumeiweka, tutaiweka kwa barafu kwa dakika 30 ama 30 minutes, nivyo sasa isikizane na ifure. 30 minutes zimeisha kwa fridge kuchill. Umeona? Iko baridi, inatakiwa kukua hivyo. Soft kabisa, eh? Soft kabisa. Unatengeza kisosi kikubwa. Kwa equal. Simple mathematics. Kata hizi mbili tena katikati. Because you want 8 pieces, eh? Yes. Nyingine, eh? Kuna wana watatafinyiriwa hawa, watakula utotudongo simona. So good. So the next thing we want to do, tutatengeza chapati mbili tu hapa, sindiyo? Mbili tu. Ya haraka haraka waone. Kifikisha hapo, unachukua mafuta. Eh? Chukua mafuta na brush, unapaka. Paka hiyo mafuta. You can see what Caro is doing. All tight, vizuri. Tight, vizuri. You can see. This is a trick you use. By the way, Caro, unajua hiyo chapati hata ikiwa pale ilikuwa imefika unaweza ipika. Ehe. Unajionea. Good. Alafu ya mwisho unaweka chini ndio isikane. Good. Fanya hivyo na hiyo nyingine. Chapati, watu wengi wanapikanga, unawacha nini pani yako inakuwa moto. Watu wengi wanawekanga mafuta. Kwanza unaidry, alafu kuna mtu anapomwagilia mafuta. You can do that. It will still come out really nice. But ile tunataka kuonesha leo, it's the way it's done in India. You know, wanaweka, hii ya mafuta tume mari. Kenyan style and Indian. Kenyan, we put our oil. So mwana tumeweka mafuta ndani. Lakini sasa hapa, atutaweka nini? Atutaweka mafuta. We want to cook it dry. Alafu, tutakuonesha vile tutaiserve. Yes. Good. So you cook this side for 2 minutes. Mbaka wane meza kutuwa nini? Bubbles, eh?
Then from there, unageuza hiyo pande ingine for half a minute to hiyo chapati imeiva. Imeona imeanza kufura? Nini naifurisha? Steam. Eh? Yeah. Na unaigeuza. By the way, at this stage, you can, if you saw brown, you can add oil if you like it. If you like your chapati, ile Kenyan brown. So, ile Kenyan brown ndio unapiganga. Unaongezea mafuta hapa ndio inafanya nini? Ina brown. Because mafuta u brown, eh? Very tasty. And this is how they do it even in India. Yes. Ukiangalia, and that is the origin of chapati. So, we want to show you the difference of both the chapatis. Remember, our chapati iko na unga ya brown na unga ya white. So viewer, you see the difference between both the chapatis. Ukiangalia ile chapati kwa na mafuta na ile haina, tofauti yake ndio hiyo. Sasa hii ndio ile watu wamezoea kupika nyumbani, eh? Ile ya mafuta. Ile ya mafuta, eh? Unaipika kitu 8 minutes. 8 minutes. Approximately 8 minutes. Iyo mboga itakuwa imeiva vizuri na itakuwa tamu sana. Sasa tuko tayari kuanza kufanya presentation yetu. Hii mafuta nitakuonesha ni ya kazi gani tutaitumia, eh? So what we want us to do, ni kuyayusha kwa microwave, eh? Kidogo. Nataka kuonesha kitu hapa. Tunatengeleza. Unachukua kisu sharp, very sharp knife. Kwa hile kitu nataka kutengeleza. Nyanya kama hiyo, of course, usitupe. Unaweka kando, utaitumia kwa kupika stew au kitu ingine yoyote. Tunataka kwanza kupresent. Chapati zetu ziko hapa. Umeona tumeyusha butter kwa microwave. Good. So what you want to do right now, tutukue kijiko ya serving spoon. Tuweke ile maragwe, dodo, wow, unaona vile iko sawa, eh? Tuweke kwa hii bakuli yetu, mpaka hapo, then uwekelea hapo, mboga bado inaendelea kuiva. Hatukuweka chapati yetu mafuta, lakini look at it, and this is really cooked, eh? Sasa unachukua ile margarine, unaona, au butter, ulikuwa umeyusha. Hii unaiweka mezani. Because the idea of these chapatis, viewer, they should be served immediately. Eh? Ukienda kwa nyumba kama nyingi, unakutanga, wale wanapikanga chapati, zile, the way it's supposed to be. Yes. Inapikangwa sa zile wako karibu kuserve. Sasa chakula ikiwekwa stew, ndio chapati inawekwa nini? Inapikwa. Eh? Or alternatively, unachukua hiyo chapati yako, unaifunika vile ita retain nini? Ile joto. So you take your butter, smear the butter or margarine on your cake. I mean on your chapati. Unajua keki na chapati zote ni nini? Ni unga. Sindio? Unaispaka vizuri. Our traditional vegetable. Weka hapo. Cheki. Unacheki yo? Kazi kwako, eh? Unacheki? Kunja. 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 Umona? Place it on the side. Umona? That's what you do. Mardam. Voilà. Kusema ukweli, hata ukipea mzee wako. Ukipea mzee wako kitu kama hii. Si anaharibika kichwa? Hizi ndio zile chapati tulipika jana. Viewer, you see, leftovers, I've always said and I'll repeat again.
Leftovers are the most economical way of eating. Kuna chapati yetu. Nimekwambia tunataka kutengeneza nini? Chapati, pizza. Pizza ni vitu tatu. Kate, kwani chapati ni nini? Nyanya, hii tulikuwa tumetengeneza jana. Na wale kwa hoteli wanaikanga cheese. Chukua nini? Nyanya. Paka. Watu wengi waulize watakula pizza. Unaona? Chukua hivyo. To assume ile madharoko yetu ilibakia. Managu. Siogope managu. Then chukua nini? Mbosho. Mwagiria kidogo. Mwagiria kidogo. Chukua weka kwa microwave. Siogope. Simple. Wow. Simple. Toa hizi vitu weka kando. Tutaweka kwa fridge. Remember, our beans and our managu, they are still very hot. Usidhubutu kuweka vitu moto kwa fridge. Good. Mumejionea pizza managu na mbosho. Karo, and unajua mpaka tuna consider watoto. Just make it more colorful. Nivyo wakule na sisi. Yes, you can add some color to just spice it up for the kids. Hizi ni pilipili hoho, lakini za rangi. Yellow, green, ikuwa unaizitumia manyanya, or whatever else, na makarot, eh? It still works, eh? Ya kufanya tuikuwe nini? Maridadi. Umona? Unaeka kidogo, inakuwa maridadi. Good. Colorful. Is very, yeah, color is very important. There you have it. Remember, eat healthy, live healthy, stay healthy. Imekuwa mimi wenyu, Chef Daniel Mungai, na Karo Wanjiku. And until next week, tukutane hapa kwa Pika na Power! Tan, tan, tan. Sasa umuona ile chakula tumepika leo. Mimi nataka ujaribu kupika hiyo chakula. Kisha chukua ile simu yako, piga picture maridadi. Kisha uyupload kwa social media pages zetu. Hey, Chef. Toka nisalivu sitawai kula chapati, imetengenezwa na madoido na managu. Nitamu kweli, hata nitakuwa nikipikia wajuku wangu kwa nyumba. Nimekuwa nikinunua pizza kila wiki, na ninaweza kujitengenezea pizza kwa nyumba na chapati. Ah, pana. Pizza managu, kila siku. Mii huwa nikipika chapo na mafuta mingi. Sasa nimeona chef wanapika pila mafuta. Hivyo ndivyo nitakuwa napikia watu wangu. Thank you, chef.